Haya, gurumisha gari. Hey, hey, kichwa yako ni mbaya wewe. Namna gani? Unataka kunimaliza? Pole, pole mwalimu, pole, pole, pole. Haya. Nipe mataa. Asha mataa. Asha mataa. Nimesema washa mataa. Sio wiper, mataa. Lights, lights. Mataa iko wapi? Oh my god. Mataa iko wapi? Asha mataa. Asha mataa. Emna. Ela. Harakisha. Haya. Iko on ama iko off? Haya, sawa, sawa. Haya, iko off. Mataa, mataa, mataa. Good. Haya, sasa nipe signal. Signal, upande wa kulia. Upande wa kulia. Nimesema upande wa kulia. Haya, nipe upande wa kushoto. Upande wa kushoto. Haya, santi. Haya. Sawa. Sasa park gari. Park gari. Sio kupiga honi. Wow. Hii ni parking aina gani ndugu yangu bwana? Hii parking aina gani? Ulienda shule gani kusomea kuendesha gari? Haya, tuone kama unaweza endesha gari. Ingia kwa gari, reverse. Aha. Wow. Hii driving school hii na inanishangaza kabisa. Hey, chunga ndugu. Chunga usiniangushe. Wow. Hey, pole. Wa, simama. Okay. Nimesema usimame. Simamisha gari. Haya, sawa. Handbrake. Handbrake wapi? Haya, njoo. Kuja hapa. Wewe umeanguka kabisa. Wewe uwezi pita kuendesha gari. Toka mara moja. Wapi kitambulisho? Je, wewe kunywa? Eh? Ah, sikunywangi. Okay, sawa. Haya. Leta kitambulisho. Mara ngapi umefanya mtihani? Umefanya mara tatu. Mara tatu, utafanya mara ya nne. Nipe kitambulisho haraka. Kitambulisho. Kitambulisho haraka sana. Harakisha. Huyu jamaa bwana. Wa? Shule gani ameenda kufunzwa? Haya, kitambulisho ndugu yangu. Haya, ndio hii mkubwa, ndio kitambulisho. Wa, kitambulisho chako bwana kizuri sana. Unajua kuendesha gari. Najua kuendesha gari kabisa. Endelea hivyo, eh? Endelea hivyo ndugu yangu. Umepita mtihani. Umesema umetoka wapi? Haya, ndio hiyo gari. Hukuweka handbrake? Haya, ndio hiyo gari. Wa. Hey, okay, sawa. Haya, sawa. Tafadhali, kama unajiangalilia hii video, kuhongana sio suluhisho la kupita mtihani wa kuendesha gari. Jaribu ujue kuendesha gari namna inavyotakikana. Hongo haitakusaidia. Kwa hivyo jiunge na driving school ambayo uko na uhakika kufunza kuendesha gari hadi utakavyopita bila hongo lolote.